Network funeral photographers in Bondo doing capturing the event behind you from the start today all the way until tomorrow when we bury Mama. Asi Rocket Sand. Unia,
Ha ha ha. Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeaona Mungu umetenda. Ni kweli we muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu. Waponye. Una ubaguzi wote ni sawa kwako. Umetuita Yesu. Tuponye. Hakika uwe ni mwema. Tumeuona Baba. Mkono wako Bwana kweli. Matendo yako Bwana ni makuu. Na umetutoa. Sifu jina la.
kwa chume. Wapi ya church direct? Hey, church direct. Wapi, wapi, wapi? ¿Apo con la cara? Isipokuwa pate msamaha wa dhambi zake zote. Kwa kuomba hukumu ya neno lake simgandamize mtu huyu ambaye sala ya imani ya kikweli ya Kikristo ya muombea kwako. Astahili kuepa hukumu ya kisasi ambaye alipokuwa hai alipikwa chapa ya utatu mtakatifu unaishi na kutawala Mungu daima na milele. Amen. Tuombe Mungu uniokoe katika mauti ya milele siku ile ya kutisha. Mbingu na nchi zitakapotikisika utakapokuja kuamua ulimwengu kwa moto. Natetemeka na kuogopa siku ile, siku ya taabu mno, siku ya uchungu na ya msiba utakapokuja kuamua ulimwengu kwa moto. Natetemeka na kuogopa katika hukumu itakayokuja utakapokuja kuamua ulimwengu kwa moto. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umuangazie Eromini ya msekula sekularo. Amen.
te pesalo tare bos monete. Eta devena formate paudemus vincere. Ate nostar tres incele. Ante petetum cometu. Ade vienia tredinium tu. Fiat voltatua secum cincele. Et in terra panem nostrum quodia da nobis hodie et dimitta nobis debeta nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris et ne nos induca in tentationem. Aleluya. Wacha waingie, wakiingia hiyo convoy alafu tutaendelea, watu walishaingia sababu zaidi kibishana nao na kuna mwangaza. Wacha waingie.